Shalom, shalom Tanzania. Ni siku nyingine tena kwenye kipindi chako cha The Calling We Are Peculiar People, na ukiwa na mtangazaji wako Minister Ezra. Wakati tunaanza kipindi hiki, twende kuanza kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa wema na fadhili zako, kwa kuwa Mungu wa mbinguni umetupa neema wakati huu na siku nyingine tena. Tunaomba rehema, roho wa ubora, kibali kiambatane nasi, mikononi mwako kwenye mikono salama. Amen. Unaweza ukamkaribisha rafiki, amwambie rafiki kwamba kile kipindi chetu pendwa cha The Calling We Are Peculiar People sasa kiko hewani, na kama unavyoweza kuona leo tuko na mgeni hapa, mpaka wa mafuta wa Bwana. Watu unajua, kiongozi yoyote anayechagua watu wa kumwakilisha huwa hachagui vilaza, anachagua the best, watu walio bora. Kwa pia hata Mungu katika kufanya machaguzi yake ya kuchagua watu wa kumtumikia hachagui vilaza, na ndio maana tunasema The Calling We Are Peculiar People, ni watu wa kipekee sana. Karibu sana ndugu yangu, umwambie mtazamaji wewe ni nani, anataka kukufahamu ili tupate kuona huu wito uliokuwa nao ilikuwaje, Bwana ametenda nini. Karibu sana mtakatifu wa Bwana. Asante. Mimi naitwa Mahona Charles. Mahona Charles ni mwimbaji, ndio worshiper, mwigizaji. Nafanya vitu vingi sana. Lakini namshukuru Mungu sana kwa kuniita katika ofisi ya kumwabudu. Ndio. Kwa hiyo ninachoweza kusema ndugu Mahona kwamba Bwana alivyofanya creation ya kukuumba wewe akakujaza na vingi. Niendelee kwa kweli. Okay. Kwa hiyo unaimba, unaigiza, mchekeshaji, dansa, mwandishi wa nyimbo. Lakini pia nini, unafanya biashara pia. Nimefanya biashara pia. Ni kweli kwamba utegemei tu kula madhabahuni, sio? Okay. Na kipindi ni The Calling We Are Peculiar People. Wewe unaelewa nini kuhusiana na wito? Mimi naelewa kwamba wito ni pale ambapo Mungu anakupa assignment fulani ya kufanya katika ulimwengu. Ndio. Ama katika ufalme wake. Mimi naelewa huo ndio wito. Okay. Na kama alivyosema ndugu yangu hapa mtumishi Mahona, worshiper. Tunapozungumzia kwenye wito pale, kuna vitu tunaweza kuviona ni viwili, kuna kaleo na crisis. Kaleo ni ile kwamba umeitwa, umemsikia Mungu moja kwa moja kama kina Samuel. Lakini crisis ni ile kwamba umeweza kutambua wito wako kwa sababu ya kuwa na mahusiano na watu fulani, kama tunamwona Timothy kwa sababu alikuwa na Paul. Kwa hiyo sasa wewe aina yako ya wito, je, ulisikia moja kwa moja kwamba Bwana amekuita? Maana na kwa mfano Moses aliona kichaka kinateketea, akaona kwamba pale Bwana anazungumza naye. Wewe ilikuwaje kutambua kwamba Bwana amekupa jambo la kulifanya katika hiki kizazi? Kwanza kabisa mimi nadhani wazazi wangu ndo walianza kutambua kwamba nina zawadi fulani. Okay. Kwa hiyo wao ndo walianza kunitengeneza nikiwa bado mdogo. Baada ya kugundua kuwa nina kipaji cha kuimba, wakaanzisha kwaya ya familia. Ambapo kwenye kwaya ya familia karibia kila nyimbo ambayo ilikuwa inaandikwa na mzee ndio nilikuwa ninakuwa leader. Kitu ambacho kilisababisha mpaka nikaanza kushiriki kwenye kwaya ya kanisa nikiwa na umri mdogo sana, wakati sheria za kanisa ilikuwa kama mpaka mtu abatizwe ndio aingie kwenye kwaya. Lakini mimi niliruhusiwa kuingia kwenye kwaya nikiwa mdogo. Kuna kitu hapo. Once ukiwa na wito unavunja protocol. Yaani kwamba kuna taratibu za kibinadamu zinaweza zikawa zimewekwa, lakini unapokuwa umeitwa zile taratibu zinaweza kuvunjwa ili jina la Yesu lipate kutukuzwa. Kabisa. Kwa hiyo nikawa ninafanya hivyo, lakini pia kwenye mikutano mikubwa sana ya kina Egon mkoani huko, nilikuwa tuko mkoa wa Mara. Yaani kwa hiyo tulikuwa ni kwaya ambayo ya familia. Kila mkutano lazima kubwa akifika lazima aseme naomba kwaya kale katoto. Kwa sababu Mungu alikuwa ananitumia kwa namna ya ajabu sana. Ndicho ilikuwa hata microphone ni nzito, nilikuwa najua microphone ni nzito. Kwa mimi nilikuwa sina nguvu ya kubeba microphone. Kwa hiyo kutokana na wazazi walivyokuwa wananitengeneza, lakini kama unavyojua haya maisha jinsi yalivyo, kila mtu anakuwa na vitu vyake tu. Ndio. Wazazi wamenitengeneza wanavyojua wao, na mimi nikaja nikafika.
nikawa na njia yangu mwenyewe nayoifanya mwenyewe, lakini nimeenda na hiyo njia yangu. Kitu ambacho kilinisaidia sikuweza kutoka church. Okay. Nikiweza kufanya mambo yangu, lakini ikifika muda wa church niko church. Ndio imenisaidia sana kutokuzama sana kule mpaka nilipokuja kusikia ndani kwamba wakati huu inabidi nimtumikie Mungu sasa. Okay. Ndo nikaanza rasmi kumtumikia Mungu vizuri kwa kumaanisha. Maana kuwepo tu afu nikienda nafanya mambo yangu tu kama kawaida. Okay. Nikaanza kumtumikia Mungu kwa kumaanisha. Katika huduma ziko changamoto au maadui kadhaa wa huduma. Kila mtu amekuwa akielezea tofauti. Yeah. Kuna kiburi cha uzima ama upako, kwamba ukiimba watu tunapigia makofi. Kuna tamaa ya pesa, unaamua kufanya wito kama biashara. Lakini pia kuna tamaa ya wanawake. Namna moja na mbili. Wewe unazungumziaje kuhusu hizi changamoto ambazo zinaweza kuharibu wito wa mtu aliyeitwa na Mungu katika kizazi hiki? Hizi changamoto zipo. Zipo na sio ndogo. Kubwa. Ndio maana tunamhitaji sana Mungu. Ndio. Katika kutekeleza wito ambao tunao. Kwa sababu katuita, na kwa sababu katuita lazima tujitahidi kujialign naye. Ndio. Ili tuweze kwenda sawa, kuweza kuepukana na hizo changamoto ambazo zipo, kwa sababu Mungu ndiye anaweza kutuepusha na vitu vyote. Ndio. Kuna wakati hata kiburi kwa nguvu zako mwenyewe unaweza usishinde. Unaweza kujitahidi kuwa humble sana, lakini usipohitaji msaada wa Mungu unaweza kujisahau tu, kwa sababu ni mwanadamu. Pale ambapo Mungu amekubariki na upako, amekubariki na fedha, unaweza kufanya chochote, watu wanakuheshimu. Sio rahisi sana kunyenyekea kama Mungu asipokuwa upande wako. Ni kweli. Naona kwa mfano kama mimi ninavyofanya, mimi swala la unyenyekevu huwa naliomba kwa Mungu kama ombi kabisa. Ndio. Baba, nahitaji unisaidie kuwa mnyenyekevu, kwa sababu naweza nikajitahidi, lakini kuna wakati nikibarikiwa sana, niko na kila kitu, naweza nikajisahau, kwa sababu mimi ni mwanadamu. Nikumbushe kila wakati Bwana kwamba hapa nilipo ni kwa sababu wewe umetaka niwepo. Sio kwa sababu mimi nimetaka niwepo. Wewe ndio uliyeniita. Kwa sababu wewe umeniita, na unasema kwamba ajikwezae mwenyewe wewe unamshusha. Unaona? Na mimi sitaki kushuka. Kwa hiyo kama sitaki kushuka, lazima ni muombe Mungu anisaidie, awe karibu na mimi, lakini pia kuniepusha na haya majaribu mengine ambayo yanajitokeza kama hivi. Unajua tamaa ya wanawake, ninyi mnaonekana sana. Unajua ukiwa unaonekana sana na vitu vinarahisishika kwa urahisi sana. Yaani usumbuki, utumii nguvu. Wewe unaweza ukatupa experience moja hapo ambayo iliwahi kukukuta? Unajua sio kwamba unaikuta ni wewe ndio mtakatifu wa watakatifu. Yaani kuna wakati unakuwa umebananishwa, unaona kabisa, kuna wakati unasema asingekuwa Mungu wa Israeli, kwamba hapa ingekuwa patashika nguo kuchanika. Lakini kuna wakati mwingine kabisa unaona kabisa siku ya Jumapili ile nyimbo ikiimba waliorudi nyuma, ni scenario gani ambazo imewahi kukutokea katika huduma? Aiza ukaona kabisa kama hapa Yesu unamrudisha tena msalabani. Yaani ikani ngumu sana. Yaani siwezi kusema kwamba ilikuwa ni ngumu sana ama ni vipi, lakini uhalisia huko hivi. Kuna wakati sio kwamba kwa sababu una worship madhabahuni ama kanisani, kwamba kanisani kunakuwa hakuna majaribu. Majaribu yako pale. Yaani as long as unaonekana pale, alafu kitu kingine, anointing inavuta vitu. Ndio, yes. Na inavuta vitu tofauti. Yaani vitu vitakatifu inavuta kila kitu. Ni kweli. Anointing. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuwa unaimba, ukuta labda unakonyezwa ama ile watu wanakuja kukupatia. Yaani ukisikia kazini kwetu kuna kazi, ndio mambo kama haya. Yaani unaimba, unakuwa kuna mtoto wa mtu anakukonyeza. Kabisa anakuangalia na kabisa kwamba anakuita, unaona kabisa kuna namna anatengeneza mazingira. Anahitaji ushuhuda. Unajua zile. Au ule wakati ambao watu wameguswa, wanakuja kukutunza. Wanapanda mbegu. Ile mitunzo kuja kuichambua, unakuta mpaka namba za simu, unakuta nini. Kwa hiyo ndio inakuwa ni changamoto. Alafu lakini kuna watu ambao wanavuka kabisa. Kuna watu ambao wanaweza kukuchana kabisa. Unatoka pale, mtumishi, mimi napenda huduma yako na lakini anakuweka kabisa, napenda na mambo mengineyo.
Kazini kwetu kuna kazi sana. Kazini kwetu kuna kazi sana. Watu wenye wito, hizo ni changamoto za huduma. Kuna nyimbo kadhaa nimewahi kusikia ukiimba katika mfumo wa comedy. Hebu ningependa utuimbie kifupi sana ile nyimbo napenda kunyakuliwa. Hebu mtazamaji hapa nyimbo zote. Tumeshikatika nyimbo zote. Napenda kunyakuliwa. Hebu tupe kidogo mtazamaji, hebu tumsikie kwa tumishi hapa. Nanya na kunyakuliwa kwako kutakuwaje? Nanya na kunyakuliwa kwako kutakuwaje? Je, utakuwa shambani ama kazini? Siku ya kuja kunyakuliwa kwako kwenda kwa baba dada kunyakuliwa kwako wewe kutakuwaje? Umejiandaje siku ya kuja kunyakuliwa kwako kwenda kwa baba unyakuwa upo Okay. Isaiah nafurahi sana. Kwa Yesu raha, mwambie jirani yako kwa Yesu raha sana. Na nini siri ya wewe kuwa hivyo ulivyo? Na naona una kibali mbele za watu ukiimba. Watumishi napenda kusema hivyo, watumishi hatufanani. Tunatofautiana, hatuko sawa. Na ndio maana Daudi Biblia ilimzungumzia kama kijana ambaye ni handsome, lakini pia Petro atakuambiwa kwamba alikuwa handsome when alikuwa na sura ya kazi. Nini siri ya wewe kuwa hivyo ulivyo? Ni neema ya Mungu. Ndio, neema ya Mungu na ni kibali chake ambacho amekiachilia. And I don't take it for granted, na namshukuru sana kwa hicho kibali ambacho amekiachilia. Kwa kweli, kwa sababu sio kwamba niko talented sana, ndio, sio kwamba ni bora sana, sio kwamba ni mtakatifu sana kuliko wengine, lakini ni kwa sababu tu ni neema yake. Ameamua kunifunika kwa sababu kaniita. Yeye mwenyewe ametaka kuwa jinsi ambavyo nimekuwa, na namshukuru sana. No, okay. Yeah. Na ni nani ambaye amekuwa akikuinspire wewe ukiachana na kujifunza? Ni katika wasanii ambao wametangulia, ni nani ambao kwa namna moja au nyingine amekuwa akikuinspire wewe katika kuimba au kufanya kazi ama kutumika? Kuna mtu ambao unaweza ukampa maua yake? Mimi mtumishi wa Mungu mahali ambapo ninaposali amekuwa akituambia kwamba ni vema kumsifia mtu, kumpa maua yake kabla hajafa. Wakati yuko hai. Maybe unaweza ukamtaja kama yupo mtu namna ambao amekuwa akikuinspire katika uimbaji pia, katika kukua kwako. Kwenye swala la uimbaji na kukua, kiukweli sijawahi kuwa na mtu ambaye ninamwangalia. Okay. Yeah, sijawahi kuwa na mtu ambaye ninamwangalia kwenye swala la uimbaji. Na sijui kwa nini, lakini nimekuwa tu nikienda hivyo, lakini kuna mtu namwangalia kwenye swala la administration kwa jumla. Kwa sababu nimekuja kugundua hivi karibuni, unajua kuna wakati unaweza kuwa una kitu lakini haujui kama una kitu fulani cha ziada. My prophet amewahi alisema kwa mara ya kwanza, nadhani nafika pale church kukutana naye, akaniambia kuwa niko anointed kwa namna fulani. Ndio. Yeah, sasa yule ndio mtu ambaye namwangalia sasa hivi kujifunza kutokana na kile kitu ambacho alikisema kwamba ninacho. Okay. Kwa sababu natamani kikue na kiweze kuleta matokeo kwenye ufalme. Okay. Kama mwimbaji sitamani kuwa mwimbaji wa kawaida, like worship tu ambaye nasimama ninaimba watu wanalia wanafanyaje. Mimi natamani kuwa worship ambaye nikisimama wagonjwa wanapona, viwete wanatembea, vipofu wanaona, wafu wanafufuka. Ndio. Kila kitu ambacho kikubwa, kwa sababu Yesu alisema kwamba tukiamini tunaweza tukafanya mambo makubwa hata zaidi ambayo yeye aliyafanya. Sasa mimi huduma yangu, matamanio yangu iwe kwa design hiyo. Na kiukweli nimemuona Mungu. Bwana anafanya. Mimi ninafurahi sana, na ndugu mtazamaji ambaye anakutazama,
na nashukuru kwa kuwa utakuwa na wewe umefurahi kama mimi nilivyofurahi kwa kuwa kunyakuliwa kumekaribia. Na sasa tunapokwenda kwenye segment nyingine, ninaomba tupate mapumziko mafupi. Thank you. Na sasa karibu tena, kipindi ni The Calling, We Are Peculiar People. Uko na mtangazaji wako Minister Ezra na niko na mtumishi wa Bwana Mahona Charles. Na sasa tunaingia segment ya wahenga wa kiroho. Unaelewa nini kuhusu wahenga? Lakini pia nimewahi kusikia kuna nyimbo yako moja hivi unaimba kuhusiana na wahenga. Nini maana ya wahenga? Mimi ninavyoelewa wahenga ni watu ambao wametutangulia. Okay. Wazee wetu wale ndio walikuwa wahenga, watu ambao wanajua vitu vingi sana kuliko sisi. Watu ambao wametutangulia, hao ndio wahenga. Okay. Yeah. Na kwenye segment yetu ya wahenga wa kiroho ni kama alivyosema mtumishi Mahona hapa, worshiper, comedian, mfanyabiashara, vitu ni vingi. Bwana ameviweka vitu vingi sana. Kwamba wahenga wa kiroho hawa ni watu ambao wametutangulia. Yaani kabla ya sisi kuwepo tumewakuta wakimtumikia Mungu. Tumekuta wana wito kabla yetu sisi. Na leo hii tunapenda kumzungumzia mwanamke wa nguvu. Ana majina mengi sana. Yes. Anafahamika kama Prophetess Triza, AK47. Huyu ni transformer. Huyu ni mbeba maono wa kanisa la Rema The Faithful Church linalopatikana Mikocheni B, Shoppers Plaza, ghorofa la 4. Huyu mtumishi wa Mungu kuna kitu cha kujifunza kwake. Huduma yake anadili na vitu vingi sana. Swala la uponyaji, unabii, lakini pia anadili na vijana wengi sana, na pia na huduma ya wanawake. Huyu mtumishi wa Mungu, Mungu amekuwa akimtumia katika level zisizokuwa za kawaida sana. Kudili na vijana ni changamoto sana. Sana. Lakini sasa kuna shuhuda ambazo nimewahi kuzisikia na kwa masikio yangu hivi kwamba kuna wakati kutokana yeye amekuwa akihimiza sana swala la utakatifu, kutembea katika utakatifu. Sasa kuna wakati vijana pale kanisani amekuwa akiwafreeze kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yaani anakufreeze wewe, unakuwa hujisikii chochote. Mambo sikio. Yaani hujisikii miemuko. Yaani Roho Mtakatifu anakufreeze wewe. Anaweza kukuombea akakufreeze. Kuna watu imewahi kutokea anatoka anaenda kukutana na kidate au amekusudia hapo, vijana ameshindwa kuvumilia. Leo anaenda kuuza mechi. Leo wakati ameanza kutoka tu yuko njiani. Yaani mwingine ndo amefika ghetto anagonga hivi hodi. Mara simu inapiga kuangalia simu Prophetess Triza. Na mtu muda huo ndo alikuwa anakwenda kufanya jambo la mieyusho. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu ambaye anatumiwa na nguvu za Mungu, anatumiwa na Mungu katika namna isiyokuwa ya kawaida. Na anahimiza sana utakatifu. Kuna wengine wanapiga kidogo kamnyweso katika kanisa kwanza. Unajua ukianza jambo wokovu kuna ile tabia kuziacha brubra, inakuwa ni changamoto. Unaanza taratibu. Sasa unakuta siku mtu amepata kiu huko tu umeweka meza yani pale, mara shanga Prophetess Triza wamekupigia. Kwa ni mtumishi wa Mungu fulani ambaye wa kipekee sana, ambaye tunaye katika hili taifa la Tanzania, ambao tuna vitu vya kujifunza. Lakini kitu kingine ni mtumishi wa Mungu mwenye imani kubwa sana. Ana imani kubwa. Kuna slogan yake sema generation of faith with PT. Ana imani kubwa sana. Kuna siku moja aliwahi kutokea tukio moja la ukiachana na kwamba aliwahi kufa alafu akafufuka, hiyo tutakusimulia siku nyingine. Lakini kuna siku ilitokea tukio ambalo ana haya makongamano yanaitwa Daughters of Zion. Iliwahi kuwa inafanyika pale Don Bosco, na safari hii mwaka huu ilifanyika hapo the Superdome. Ilifanyika kwa mafanikio makubwa sana. Sasa miaka 2 au 3 iliyopita, siku ambayo diozio inafanyika pale Don Bosco, mida asubuhi kama sikosei saa 3 hivi, mama yake mzazi alifariki.
halafu saa 5 anatakiwa kwenda kuhudumu. Oi, huyu mtumishi wa Mungu Prophetess Triza alikuja siku ile kwenye ile ibada, alihubiri, alitabiri, wagonjwa walipona, miujiza ilifanyika, sio kawaida. Alafu baadaye alipofanya kazi ya babake ndo akatuambia kwamba mama yake amefariki. I'm telling you, I was there. Nikasema, nikapiga magoti, nikaanza kulia kusema kwamba ni courage ya namna gani kwamba umefiwa alafu unakuja kufanya kazi ya baba yako mbinguni katika namna hii. Ni watu wachache sana. Mimi kuna siku tu sikupokelewa simu, nikatakiwa kuhudumu, na nikaona moyo kama unataka kubanduka. Sasa nikasema kama yeye amefiwa, tena kufiwa na mama mzazi, na alafu still anakwenda kumtumikia Mungu. Kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka kwa muhenga huyu wa kiroho anayeishi, ambaye anaitwa Prophetess Triza AK47. Na kitu kingine, huyu mtumishi aliwahi kupata changamoto ya moyo. Ana ile inaitwa pacemaker, mashine ya moyo. Sasa kwa watu wa namna yake ni ngumu kama kusimama kwa muda mrefu. Lakini umewahi kuhudhuria makongamano yake? Mimi huwa ninamuona kwa sababu by the way ni mama yangu wa kiroho. Na mna anavyohudumu masaa, mnaweza mkasimama masaa 6. Yaani kuna wakati ninyi mnakuwa mmechoka na hamna hata mashine, lakini kwamba yeye the way anavyo operate ni nabii ambaye anamtegemea sana Roho Mtakatifu, na yote anayoyafanya utamsikia ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu, ndo ananitia nguvu. Sasa tunapowaona watumishi kama hawa, sisi wenye wito ambao Mungu ameweka ndani yetu, tuna vitu vya kujifunza. Tunajifunza utakatifu, tunajifunza kumtumikia Mungu pasipokuwa na excuses. Na wakati tunamalizia, naomba uwaage watazamaji, uwaambie chochote kuhusiana na wewe na unachokifanya, ili tuonane tena wakati mwingine. Karibu sana. Naam, mimi naweza kusema kwamba ninawapenda sana sana sana, tuendelee kuombeana. Najua hii safari yetu sio rahisi sana. Kwa sababu adui naye yupo anaangalia, na siku zote anatafuta mtu wa kumeza. Hasa wale ambao tumepata nafasi ama neema ya kumwakilisha Kristo ama kumtangaza Kristo, tunasababisha hasara sana upande wake. Kwa hiyo sio rahisi kutuacha tupite kizembe tu. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, kutiana moyo. Ukiona kuna kazi imetoka ya mtumishi wa Mungu, isupport, push kwa namna yoyote ili injili iweze kufika, na mtabarikiwa sana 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 sana. Mimi nawapenda sana sana. Alafu tuendelee kufuatilia hiki kipindi, ni kizuri sana. Tunasema The Calling, we are peculiar people. Na wewe ndugu mtazamaji ambaye pia unataka kuwa sehemu ya kipindi chetu, unapenda kutangaza na sisi, unapenda kufadhili, una ushauri au unahitaji chochote, una kitu cha kumshauri mtu yoyote yule ambaye tunakuja kumhoji hapa, unaweza kututafuta kwa 0654862450. Tunasema The Calling, we are peculiar people. Ulikuwa pamoja nami Minister Ezra. Tunasema thank you. Habari yako. Zee,